Wacha ni muulize sasa ndugu yetu mheshimiwa Kithure Kindiki aweze kuwasalimia. Angine mreaga. Nikisema arambe, munasema Kenya kwanza. Arambe! Nyinyi ni watu wa Kenya kwanza. Ya William Ruto na Musalia Mudavadi na Wetangula na Gachagua na Kindiki na Kiarao na Faith Getao. Kenya kwanza. Kenya kwanza. Asante sana. Mimi nataka niseme mambo mawili. Ya kwanza tunataka kusema hivi. Ile maendeleo yote naibu wa rais ametaja ambayo imefanywa hapa Nyandarua na ile imefanywa katika kaunti zingine, hiyo maendeleo yote ilifanyika first term wakati William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa kitu kimoja. Si ni kweli? The only projects ambayo imefanywa hii second term, hii ya Uhuru na Raila, wamefanya handshake, wakafanya BBI, wakafanya Azimio. Si ni kweli? Kwa hivyo ile achievement ya Jubilee ni kazi ya William Ruto na Uhuru wa Kenya. Kitu ya pili. Tunataka tuseme hivi tukiwa milangine. Sisi hatuna shida na kiongozi wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Sinamna hiyo, hatuna shida na Uhuru Kenyatta. Ile tuna shida nayo, tumemwambia Uhuru Kenyatta, hatutachagua Raila, tutachagua William Ruto. Si ni kweli? Sisi ile tunajua kumi ya Uhuru na kumi ya nani? Kumi ya Uhuru na kumi ya nani? Jambo ya mwisho. Tunauliza kiongozi wetu Uhuru Kenyatta. Saa zingine tunamuona anakasirika sana. Sisi hatuna shida akitukasirikia. Lakini tuko na shida wakati anaanza kukasirikia kanisa. Tunamuomba kwa heshima Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aheshimu maaskofu, aheshimu makasisi, apee kanisa heshima. Si namna hiyo? Nemokwenda atukateli mae wegeteyo. Mikono juu wale wanasema kanisa iheshimiwe. Nikisema arambe, museme Kenya kwanza. Arambe! Yeah.